nasikia hii Afro African rap. Okay. Ini kwa wale wote wanaonisikiza, ini kwa ajili yenu sauti speaker mngeongeza. Kwa wale waliozanwa na nikimbiza wakajikuta wananisindikiza. Kwa wale waliojifanya wasaliti, nilizani wa rafiki na kumbe ni manafiki. Nashukuru Mungu tu amkuniacha maiti, menipa experience na kujua gisi ya kuishi. Ni kwa wale wanaonitafuta mimi, na mimi natafuta pesa, situtapishana njia. Kwa wale wanaotaka kuvuma mjini, waambie karibu sana kuvuma kuvumilia. Ni kwa wale wanaosoma maisha yangu, waambie huu ni mwaka mtihani. Wanataka kuziishi ndoto zangu, sijui mimi sasa nitaishi za nani. Ni kwa wale wanaojitenga vifua, sie tuko na jenga mabiti, acha wajitobole mapua, sie tunatobola na hit. Ni kwa wale wanaoshindwa kazi wanakaa kukalia wengine kwenye mitaa. Mti ya ndizi haiwezi toa makaa, na inza itakuwa ndege tu kwa sababu ilipaa. Ni kwa wale wapenda makshukshukshu, kuingilia mambo ambayo haiwahusu, kueleza story na hajui hata nusu. Mwaka huu wamepiga kofi chongo ya kisu. Ni kwa wale wanopingana na mie, zangu ziko YouTube zao misi zisikie. Waambie mimi ni kama nguruwe, ntanenepa tu japo Muislamu anichukie. Ni kwa wale wote wapenda vya bure, waambie mjini kichwa hapa mjini shule. Ni kutafuta bila nguvu zako hule, uwe juu uwe chini haya tusu yako pile. Kwa wale wasiotosheka na sukari, waseme ni uongeze chumvi, mana mini boss wa mistari, mzee japokuwa sina imvi. Kwa wale walio tudanganya na uongo, waambie ukweli unakuja, rapa mkali kutoka Kongo, Afande wa vita yani soja. Wale wote wasiotaka maendeleo, anaweza taka nikemeshe wanishoot ma video. Hawataki nipande lengo wanishushe cheo, ingome na wafuck na fuck zifike kwao. Wale waliokosa samiri, waliotuzarau walipopata utajiri, wanasahau kwamba maisha haina siri, na hata ufanye vipi hawezi badili story. Kwa wale wanaojita maadui, washachelewa wangekuja asubuhi, minona walikuwa hawajui kama nimeshajipanga ndo maana wanisumbui. Kwa wale waliozani mimi naisha, nenda waambia kwamba mimi naanza sasa. Swali sema wanapenda vya maisha, wasiofu mimi naongeza vya kuchezesha. Kwa wale wanaotaka kunipima imani, waambie kwamba mimi nakaza mpaka ndani. Kisha leo kesho misizani, pengine siku zitakataa kuota majani. Na wale wanaojifanya wanachua, hawajui wako tu wanasumbua, hamwone kama wako tu wanazingua, neza taka waongeze tena chumvi ndani ya mua. Kwa wale wenye chuki fitina na wivu, hawajui mvumilivu ula mbivu, hawana kitu kazi kujipiga mbavu, bada kushinda tumika wanatuonea wivu. Kwa wale wanosema mina vuta bangi, niyo nazichoma mpaka mina saurangi, ni mababiloni ndo mana misi wabangi, mie niko nazichoma kila siku siyo zami. Kwa wale wote wanojificha kama kondoo na kumbe chui kabisa, wanakuja chini chini kututafutia visa, lakini nitawashinda tu kwa nguvu za kanisa. Amen. Na hii ni kwa wale wanaoshindana na baraka zangu, waambie sio kosa langu, ni kosa ya Mungu wangu, niendo amenipa kitu ambacho amewanyima, lakini ipo siku atawafikiria ndugu zangu. Big up. Maybe long virgin. Konga beat. Konga beat. Konga beat. Konga beat.